الله الله يا ربي الله الله ومن قلبي علت وضى كده من الها صلى الفجر ولفت مصر وحواريها الله الله على الأزهر الله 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 أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. leo tukiwa katika hekima ya pili mbali na ile hekima ya kwanza ya kufunga siku ya Ashura ni kwamba ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kumwokoa Nabi Allah Musa kutokana na ule ukandamizaji na udikteta wa Firaun na watu wake. Na vile vile tunaona hii shukurani ikiwa kionyeshwa na Nabi Allah Nuhu alayhi salam. Nabi Allah Nuhu alipookolewa, kama tunavyojua Nabi Allah Nuhu aliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala atengeze marekebu au atengeze safina na achukue katika wanyama jike na dume na vile vile wale walioamini pamoja naye. Na alipookolewa ile jahazi ilipotua katika mlima wa Judi, siku hiyo ilikuwa ni tarehe 10 ya Muharram. Nabi Allah Nuhu alayhi salam akawa ni mwenye kufunga na vile vile wanyama siku hiyo hawakuwa ni wenye kula, kumfungia Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran lillahi, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala ma kataba lahum minan najati wattafriqi bainahum wa bain ahli al-kufri, kwa kule kumshukuru Allah kwa kule kuokolewa wao na kuokolewa wale waliokuwa aliokuwa pamoja nao na kuwatenganisha wao na watu ambao ni makafiri. Na hii ni hadithi ambayo inapatikana katika musnad ya Imam Ahmad. Hekima ya tatu ambayo tunaipata ni hadithi ya Abi Musa al-Ashari radhiyallahu anhu. Abi Musa anatuambia qala kana yawmu Ashura yawman tu'azzimuhu al-Yahud, siku ya Ashura ni siku ambayo ilikuwa inatukuzwa na Mayahudi. Watatakhidhuhu aidan, na walikuwa wakiichukua ni idi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sumuhu antu, sumuhu ifungeni, fungeni nyinyi, kama ilivyo katika hadithi ya Imam al-Bukhari na Muslim. Katika riwaya ya Imam Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa kwa mkana ahlu Khaybara yasumuna yawm Ashura, watu wa Khaybar ambao walikuwa ni Mayahudi wengi wao wanafunga siku ya Ashura, tarehe 10 ya Muharram. Yattakhidhunahu aidan, walikuwa wakichukua ni idi. Wayalbasuna nisaahum, walikuwa wakiwavisha wanawake wao. Fihi huliyahum, yale mapambo yao. Washaratahum, na vile vile nguo zilizo mzuri. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fasumuhu antum, fungeni nyinyi. Sasa hikma ya kufunga ni kwenda kinyume na Mayahudi, kwa sababu Mayahudi walikuwa wakichukua idi na inajulikana ya kwamba siku ya idi watu hawafungi. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad SAW alayhi wasallam akatuashiria sisi ya kwamba tuwe ni wenye kufunga siku hiyo, tuchukue ni siku ya ibada. Biidhnillahi taala, katika darsa itakayokuja tutaangalia fadhila za funga ya siku ya Ashura. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya rayhin ala masrimin, yibad salami fi kalimatin, ya hlal Allah.